uzinduzi wa huduma ya maji safi mtaa wa kati kata ya Muriet limewekwa na kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa mwaka 2022 ndugu Sahil Nyanzabara Geraruma tarehe 22 Juni 2022. Ndugu zangu, mwenge wa uhuru umefika hapa kwa lengo la kuzindua mradi wetu wa maji yote ambayo tayari ushatekelezwa na yote, ndugu zangu, ni juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha mama wanamtua mama ndio kichwani. Ndugu zangu, mradi ndio tayari ushakamilika na Mheshimiwa Rais amefanya hivi kwa lengo la kumtua mama ndio kichwani. Leo mwenge wa uhuru umeridhia kuzindua mradi wetu wa maji ikiwa ni pamoja na kuendelea kukumbusha ndugu zangu makazi tafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni muhimu sana ndugu zangu, shirikini zoezi hili kwa mstakabali mzima wa maendeleo yetu sisi sambamba na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Njema kwamba kuna kiasi cha 10% ambacho kimeagizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wapewe wa Tanzania. Kundi la kwanza ni 4%. Hizi 4% ni kwa ndugu zetu vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35. Utaratibu ni kuunda vikundi, kusajili vikundi, kwenda kwenye ofisi ya maendeleo ya jamii kwa mkurugenzi mtendaji, unapewa utaratibu, unaofanya utaratibu huo unanufaika. Kundi la pili ni 4% pia, ili kwa ndugu zetu akina mama akina dada, wao utaratibu ni wao ni ule ule wa kuunda vikundi, lakini wao kidogo wanaupendelewa katika kipengele cha umri, wao ni kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka jua likizama. Kwa hiyo akina mama, muda wenu, utaratibu ni kuunda vikundi, naunda vikundi, unasajili vikundi, unaandaa katiba kwa kuzingatia sheria ndogo ndogo ndani ya halmashauri. Na kundi la tatu ni kwa ndugu zetu, kundi maalum, ndugu zetu wenye ulemavu, utaratibu ni kuunda vikundi, lakini wao hata mmoja mmoja anasikilizwa. Kwa wale ambao tayari wameshanufaika na mikopo hii isiyokuwa na riba kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji, hakikisheni unarejesha mikopo hiyo kwa wakati. Kuna faida ya kurejesha mikopo kwa wakati. Moja ya faida ni pamoja na kipindi unapokuwa umemaliza huo mkopo, ukihitaji mkopo mwingine tena, unazingatiwa kwa haraka zaidi. Na pia unatengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na viongozi, ikiwa ni pamoja na wenzako wale waliomba na wao wapewe. Hiyo ndio habari njema ambayo nawafikishia, zingatieni kwa mstakabali wa maendeleo yetu sisi sambamba na taifa letu. Pia ndugu zangu, kwa ukaguzi ambao mwenge wa uhuru umefanya, mradi wa mtelezo kweli ni mzuri. Ni mzuri sana. Yaani nimezunguka sehemu nyingi, halmashauri nyingi nyingi sana kwa nimeshapita. Karibu 80 kasoro. Sijakutana na mradi kama huo. Yaani mradi wa kitu kipi hapo? Na mwingine alikanao kujirudia. Yaani hata mradi mwingine utaona peke yake huyu wa pili. Kazi nzuri. Ngereni. Ndio vizuri zaidi, na kupongeza hili kwa sababu umechukua na wale wenye taaluma, wale vijana ambao tunakaa mtaani, kuna wenzangu na mimi wanaonekana alia. Ajira hakuna, ajira hakuna. Wenyewe wamekutumia taaluma zao, wamejijiji, wanafanya kazi hapo. Na kazi wanafanya ni kwenye taaluma zao, kazi nzuri. Hii ndio kitu tunayotaka. Na ndio nilitoka kuzungumza kule. Elimu ni kile kilichobaki nacho kichwani. Sio yale makaratasi uliokuwa unapata 100 huko sisi tuna ngapi? Hamna. Tunaangalia mabaki na nini kichwani sasa. Kinakusaidia nini? Ndio elimu inapimwa pale. Kwa hiyo mabaki na elimu yako hiyo. Unajua sasa alikuwa na leo na alikuwa na karibu. Ndio tunapima hapa. Mwenge wa uhuru oye. Oye. Hii safi. Safi. Kwa ndugu zangu, ongeleni sana, kazi nzuri. Kwa mabalozi wambieni na vijana wengine, na wenyewe waweze kuhamasika, waje wachukue mikopo hiyo wafanye kazi. Vijana msikie luzi mitaani, matokeo yake unasawishana, unaanza kutumia bangi. Kwa ndugu zangu, na pongezi nyingine kubwa kwa vijana hawa, wameweza pia kutoa ajira kwa vijana wenzao. Kuna vijana zaidi ya watano wako hapa, wanafanya shughuli wanalipo nao jamani. Yaani nao jamaa sasa hivi ni mabosi. Na pongezi nyingine ni kwa mkurugenzi mtendaji kuweza kutekeleza moja ya maagizo kutoka kwa viongozi, kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na chama chake cha Tanzania. Ndio sana mkurugenzi. Umetekeleza agizo hilo, kazi nzuri, endelea kutekeleza vile. Mtanzania yoyote anayekuja kwako, vikundi vyote vinapokuja kwako, vimetimia.
kutimiza vigezo vinavyotakiwa, pesa ipo wapo kwa wakati. Na yao, eh? Wapatie, wapeni kwa wakati. Wapeni kwa wakati wafanye shughuli. Na nyinyi mnaopewa kwenu waamini kurejesheni. Mheshimiwa kwa makini sana. Kuna mara nimepita kule, alimshauri fulani imetoa pesa ya fedha milioni 30. Wamechukua vitu kwa mimi. Yaani kama wao jamaa, mimi mwangalie ofisi iko kesho kingine na kukuta mtu mwingine, watu waonekane huko. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia tengeneza mikakati mizuri, mipango kazi nzuri, wanapokuja kuchukua hiyo mikopo, tunaangalia vigezo, tunatengeneza mazingira fulani ambayo itakuwa ni usalama wa fedha yetu. Tunapata mikopo na fanya kazi zao. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa uzuri wa kikundi hiki, kwa uzuri wa kazi hii, yawa ndugu zangu wa Sesan, kwa kweli Mwenge wa Uhuru umependezwa na unaridhia vijana kuendelea kupewa mikopo na kufanya shughuli. Kwa wilaya, baada ya maneno hayo na uchaguzi huo, Mwenge wa Uhuru uko tayari kuendelea na ratiba iliyofuata. Ikiwa mpenzi wangu, kukumbusha ndugu zangu kushiriki zoezi la sensa ya makazi mwaka 2022 tarehe 3 mwezi wa 8. Asanteni sana.